Imefika wakati watu wa UDA wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Asante sana Gachagua. Raundi umechukua move ya busara sana. Kuambia Moses, kukumbusha Moses Kuria kuwa anakuanga mjenga. Asante bwana Gachagua sababu umerudia wananchi Raundi, umeanza kurudi kwa akili yako timamu. Moses Kuria alienda akasema Wakenya wakiona bei ya fuel imepanda juu sana, mtu achimbe kisima yao yake. Yeye amechimba kisima ngapi? Ama kisima yenye inachimbwa ni ile ya ule nani? Wa huko. Mimi nataka kusema hivi. Maisha imepanda, ndio. Tunaumia, ndio. Tunanyanyaswa, ndio. Uchumi imesonga mbele kusonga, ndio. Wakenya sisi hatuna haki hata ya kukatia mdemu Kenya, ndio tunajua. But mimi nauliza nyinyi wa Kenya. Wakati mulikuwa mnaimbia William Ruto ati si uchawi ni maombi, mulikuwa mmebebewa akili. Sasa hivi mnatuambia tuende tunaendea mama zenu maandamano. Tunaenda kufanya nini kwa maandamano? Sisi ni Wajaluo na mimi ni Mjaluo original. Wakati muliiba kura, sisi tukakula na baridi, mukasema mnakula nyama, mukasema mnakula sijui nini. Sai, mali mmekaa mnasema baba itisha maandamano. Baba usitishe maandamano, hatutaki. Sai, kila mtu akule kitu yenye amepewa. Ukipewa nyama, kula nyama. Baba, enda peke yako. Usiende na hao wabunge wa Nyanza, sababu hao wabunge wa Nyanza ni wakora wote. Na ni wezi. Wabinafsi. Wafisadi, wanyanganyiro, wanyanganyaji, wanyanganyinyo. Ni wakati baba Raila Odinga kau kule. Umetengeneza ya kutosha. Na wewe sio maskini. Umetetea kabila zote Kenya hii. Watu milioni 60. Umekuwa ukipigania. Unajinyima baba, utungi, unajinyima. Mpaka unanyima familia yako time ya kukaa na wewe. Alafu washenzi, wajinga. Wanachukua kura, wana... Sai William Ruto mahali tumefika, yeye amekuwa mtumwa wa Amerika. Akijaribu kuongea, Amerika inamfanya ngengele, walichukua Wildcoin. Akili ya president wetu, inaoperatiwa na wa Amerika. Sababu ya Wildcoin. Remote control, ngangla, amepanda ndege anaenda German. Ngangla, amepanda ndege anaenda Europe. Ngangla, amepanda ndege, anaenda, amepanda ndege, anaenda Canada. William Ruto, tafadhali, enda hata Russia. Jaribu uende Russia. Enda Russia uone. Sababu watu wa Russia, awataki maneno mingi. Ya mwisho mimi kimalizia nikienda. Nasema hivi wa Kenya wenzangu. Wa Kenya wenzangu, mimi nasema hivi, sisi tunapendana na tunapenda amani. Hakuna siku mimi naweza chukua mawe nipige polisi. Polisi akinipiga kwa njia mbaya namwachia Mungu, Mungu wa polisi. Kwa mfano, polisi walikuja wakachukua ukanga. Wakaenda wakachapa ukanga. Ukanga akatoroka Nairobi. Ukanga sahi yako nyumbani. Nuru ukanga alitoroka Nairobi sababu ya sina na polisi. Na polisi wametuangaisha mpaka ndugu zetu. Kama huyu anaitwa nani? Kama huyu Alphonse amechanganyikiwa. Kijana alikuwa anasimama South Beam mzuri. Tulikuwa tunajua Alphonse hakuna akili. Sasa hivi vitu yenye Alphonse anasema wakiwa na Kamau ni vitu yenye hata sielewi. Maisha. Gharama ya maisha imekalia Alphonse. Mpaka alikuwa na moka amenyoa amekuwa baluteri. Gharama ya maisha imepanda. Wakina Kamau wa Kisumu wameshindwa hata kutafuta bibi. Atakula bibi. Maka mengi anafanya biashara ya omena. Alipanda omena last year.
Sayo mena ni inatua matawi na thieo thieo. Kama uwa kisuma kuna seda. Ya mwisho. Mimi nasema hivi kwa Central Kenya. Hii vita mnaiona kama ni mchezo lakini ni kitu kubwa sana. Hii kitu inaweza leta kifo. Inaweza leta kifo kati yenu. Inaweza leta kifo miongoni mwenu. Watu wa Central pendaneni tafadhali. Wateni kushikana, kutesekana. Nane, Gachagua. Wakikuyu walikuaminia. Wakakusaidia ukafika mahali huko. Na wakakuombea Mungu wa binguni, Mungu wa mumbi. Mungu mwenye tulikuwa tunamuomba tukigeuza mgongo, tunaangalia Mount Kenya. Mungu mwenye ameumba mbingu na dunia, Mungu wa haki. Mungu akakutoa kwa Dio, kwa chief. Akakupandisha Dio. Mungu akakutoa Dio. Akakuweka ukapita Dio ukakuwa MP, Dio tu MP. Neema ya Mungu. Gachagua ukatoka kwa MP. Sasa wewe ni deputy president. Mungu sio mjenga, Mungu wa mumbi. Atalaani wewe. Tafadhali, wacha kupiganisha Wakikuyu. Wachana na maina jenga. Mtu kama amekushinda, amekushinda. Wata huyu msichana wa Uhuru. Ameongea sana. Msichana wa Uhuru amekuwa akitetea Wakikuyu. Msichana wa Uhuru kuja karibu na mimi. Huyu ni msichana wa Uhuru Kenyatta. Amekuwa akisimama na Wakikuyu. Amekuwa akisimama na baba. Gachagua. Usitishie msichana ya Uhuru. Juzi umetuma polisi wawili Kiparangoto wanamfuata. Mnataka kumrep. Mnataka kumuua. Juzi umetuma wanaume wanafuata msichana ya Uhuru. Kwa nini? Msichana ya Uhuru ndio unasimama nini mama? Ila mtanipea baba. Tutakupea kiti yote hata kama ni president. Yeah, nomination unaingia free. Yeah. Baba Raila Amolo Odinga. Yes. Musichana ya Uhuru amekuwa akitembea na sisi. Okay. Brenda Kagaya amekuwa akitembea na sisi. Okay. Nuru Kanga amekuwa akitembea na sisi. Okay. Omoshwa nawa ndio huyo. Huyo anaitwa ngano we? Alphonse amekuwa akitembea ni penye juzi alichanganyikiwa kaanza kutetea Jalango prodigal son. Lakini nimemuongeleza kile inafanya. Yeah. Kama wa Kisumu. Mm. Amekuwa anatembea sisi ule na nini? Ma Kisumu cha ilunga. Kenoko jenda. Kenoko. Amekuwa akitembea na sisi mpaka sasa anataka impia Nyando. Yeah. Baba tafadhali, support wao watu sababu wanatusupport. Haki. Akufayo kwa dhiki. Ndio rafiki. Ndio rafiki. Yeah. Asimamania na wewe kwa dhiki. Ndio nachata. Ndio rafiki. Asikanana na wewe kwa dhiki. Yeah. Ndio rafiki. Yeah. Ni wakati wa Wakenya kuzikana mkono. Yeah. Sisi tunaunga msichana ya Uhuru. Thank you. Mkono. Thank you. Sababu amekuwa akisimama na sisi. Polisi siku moja alipiga huyu mama kwa uchungu. Pa! Mpaka akageuka black na akakataa anasimama na baba. Yeah. Kimazimio sisi hatulipwi. Yeah. Lakini tumejitolea kukufa na kupona. Alphonse amefukuzwa South B mara mingi na maguns. Alinyanganywa mpaka viatu ya baba. Na amesimama na sisi. Sasa baba Raila Amolo Odinga, unafaa ujue unatembea na kina nani. Angalia kando yako. Angalia watu wenye waaminifu kama baba Owino. Akuwe governor 2027. Na baba Owino, hatutaki watu waoga. Toka inje uongee. Tunataka tusikie kutoka kwako. Tumeficha, tumefunika, mara mingi. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi. Langata sit. Jalango arudi aombe msangama. Baba kikubali arudi. Baba kikataa aende alime nduma nyumbani. Asanteni sana.